Kajado oye. Kajado Tibim. Kajado Tialala. Kajado Ria. Eh, naona mmeshika rada watu wa Kajado. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wa Kajado. Anaitwa His Excellency Gavana Ole Lenku. Tunasema Lenku tano te? Wale wanaeneza porojo. Wale wanaeneza porojo. Wale wanaeneza porojo waache porojo. Na hapa ni kaunti ya Azimio. Lakini sisi kama watu wa ODM, gavana yetu ni gavana Olele. Na kila chama iko na haki yake kukampeinia mtu yake. Lakini mimi kama director election ya ODM, naamini ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 gavana ya Kajiado. Hiyo ke hiyo sasa simeleweka. Simeleweka. Sasa hii porojo ingine unatangaza wawache. Sasa waje tuende huko juu sasa. Hii ya Kajiado tumemaliza. Jambo la pili. Kajiado oye. Jambo la pili. Mimi nataka kusema leo hivi. Madam tungoje kidogo. Kores, tusubiri kidogo. Mimi nataka kusema nikiwa Kajiado Town ya kwamba Azimio la Umoja One Kenya iko imara vile ambaye inaongozwa na baba Raila Amolo. Wale ambaye wanafikiri Azimio inaweza yumba yumba hawajui ya kwamba Azimio inaongozwa na mtu ambaye ako na ujasiri, na ni mtu ambaye ameendesha vyama vingi hapa Kenya, na ni mtu ambaye tunajua atashinda tarehe 9 mwezi wa 8 kama rais wa jamhuri yake. Lakini mimi kama Secretary General ya Azimio nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema ya kwamba Azimio iko na vyama 26 ambaye wote wameweka maktaba, na kila party leader ameweka sahihi, na wamepeleka hiyo maktaba kwa registrar of political parties. Kama mtu anataka kutoka ama anajisikia amefinywa, kila mtu wako na uhuru na demokrasia ya kujiongelesha na kufanya vile roho yake inapenda. Lakini nataka kusema hivi, kuna mambo ambaye baba amesimamia miaka nyingi, miaka 50. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikuwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, ati Ruto amekulipa pesa fulani unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo. Hana pesa kama hiyo. Jambo la pili, kama unasema ya kwamba ti huko na files cases huko kwa DCI ama kwa EACC na unataka baba aende afunge hizo mafile, baba hawezi kufunga hizo vitu kwa sababu baba hawezi kusaidia wafisadi. Kama ulikuwa unaiba, ulikuwa unaiba peke yako huku kula na mtu yoyote. Sasa kama unaleta conditions kama hizo kwa Azimio, mlango iko wazi tafadhali. Mlango, hata kama tutabaki na baba peke yake, wacha tubaki na baba peke yake. Na tunajua yeye ndio atatuongoza na atatufikisha Kanaan. Mimi nimeshangaa ya kwamba kuna viongozi ambaye badala ya kuangalia mbele ili tukombee nchi yetu vile baba anasema, kama Azimio wanaangalia nafsi zao. Mimi nitapata nini? Familia yangu watapata nini? Vitu kama hizo baba hayuko tayari kusikiza. Tumeelewana? Wangapi wanasema wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Wewe, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba baba ametengeneza Azimio ili akomboe nchi ya Kenya kiuchumi, ili Wakenya wapate mambo ambayo wameshindwa kupata kwa miaka 50 iliyopita. Sasa kama wewe unalete mambo yako ya binafsi, tafadhali Azimio sio nyumba yako. Ulikuwa umepotea njia na ulikuwa umekuja kama labda ni giza. Sasa mchana peupe tafuta pali pako ambayo unataka kwenda kukaa. Mimi nataka kusema kwa kumaliza namna hii, sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunajua tuko na kiongozi
ambaye Wakenya walimchagua miaka ya 2007, wakamchagua 2013, wakamchagua 2017. Hakuna njia yoyote hawatamchagua 2022. Yeye ndio atakuwa rais ya Kenya, mpende msipende wale ambao wanafikiri sisi ni waongo. Mimi nataka kumaliza kwa kusema namna hii. Baba hawezi kuongoza Azimio kwa uongo. Yeye ni mzee. Ati anakuita jamaa mwingine hapa kale na anawaita watu wanadanganya hawa. Oh, wewe utakuwa sijui waziri ya kufusafisha vyombo. Wewe utakuwa waziri ya choo. Ati wewe utakuwa waziri ya sijui ya mbuzi na kondoo. Baba hawezi kufanya vitu kama hizo. Baba anataka kombee hii nchi ili Wakenya wapate manufaa na shida ambayo imewakumba miaka 50 itoke kwa mgongo yao. Kuna wengine nasikia ati wanakuwa promise ati utakuwa speaker ya Senate. Sijui utakuwa speaker ya wapi. Baba, na walituambia ya kwamba serikali yao ni serikali ya mama mboga na serikali ya sijui ya watu ya bodaboda. Nini mumeona watu ya bodaboda kwa hiyo nyumba ati wanapewa mamlaka? Mumeona mama ya mboga akipewa mamlaka? Wale sasa ati wanapewa mamlaka ni sijui ati Alfred Mutua, sijui huyu speaker wetu ambaye anaitwa nani? Justin Muturi, sijui Mudavadi, sijui Wetangula. Sasa Wetangula, mtu ambaye hawezi kutoka nchi ya Kenya, hawezi kufika hapa Dubai kwa sababu ile kiongozi ya Dubai mwarama na mtafuta kwa kuiba goli yake. Unataka kuniambia mtu kama anachagua? Unataka kuniambia kitu kama hiyo? Wewe, hello? Kajado wewe? Wewe unataka kuniambia ati Kenya iongozwe na mtu kama Mudavadi? Mtu ambaye ameiba pesa ya makaburi? Pesa ambaye watu wanazikwa pale kuzikwa? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza ila gani hapa Kenya jamani bwana? Kajado wewe? Kajado wewe? Mimi nataka niulize nyinyi kwa kumalizia ya kwamba yule mtu ambaye anaweza kuomboa nchi yetu, ambaye ana ujuzi, ambaye ameteseka kwa sababu ya wananchi ya Kenya ni Raila. Asanteni sana, Mungu awabariki, nitarudi kwa wengine. Your Excellency Prime Minister, Your Excellency our Governor, Governor Joseph Ole Lengu, Excellencies Governors, all protocol observed.